Kwa hivyo kwa niaba yangu binafsi, niaba ya familia yangu, na kwa niaba ya wote nimesema nimewakilisha, nataka kusema pole familia, lakini tukubali kuwa Mungu amemuita. Nataka pia kusema kuwa maofisa wetu wa polisi, mujipe moyo, kwa sababu mnajua mmepoteza afisa ambayo alikuwa ameonyesha dhahiri kuwa hiki kikosi ya polisi na AP in particular ingeenda mbali zaidi. Lakini tunaomba kuwa wale maafisa wako tuige mfano ya huyo ofisa Mwita. Nataka tu kusema neno la mwisho ya kuwa nilipochaguliwa kama mbunge wa Teso Kaskazini, nili 2017, baadaye nilienda kutembelea Mwita mahali alikuwa nafanya kabla ya hii appointment ya juzi. Alipokuwa kule GB, Security of Government Buildings, ile mabadiliko alileta huko ilikuwa nzuri sana. Ukifika pale utaamini ni ile kambi ilikuweko before. Kambi hiyo kiangalia hata leo, mtu yote akienda anaona kama ako dunia nyingine, si Kenya. Kwa sababu alikuwa na maono ya kuleta mabadiliko nzuri sana. Lakini tunaomba Mungu amweke roho yake mahali pema mbinguni, na tunaomba officers tuige hiyo mfano, tuimarishe polisi department yetu iweze kuonekana kwa kazi ya kutumikia wananchi na kuwapatia services. Mama Sara, poleni, tutakuombea Mungu aweze kukupatia nguvu, na ninajua watoto hawa wataendelea mbali kwa sababu tayari Mwita aliwafundisha nidhamu na aliwafundisha jinsi ya kufanya kazi na wakiwa na heshima. Kwa hivyo nataka kusema santeni. Nilitembea kutoka Teso, mliona nimechelewa. Teso ni kama kwenda sasa Mombasa, huku ni mbali zaidi. Mimi nilitoka saa moja nikifikiri kufika saa tatu niko hapa, kumbe ilikuwa mbali. Sijawahi kuwa hapa, lakini nimekuwa Migori siku moja tukitembea kama kamati. Asanteni sana, Mungu aweze kuwafariji, na asanteni watu wa Kuweni.